Omari aliniambia kuwa hatakufa, atalala tu. Binti yangu Zuu, mwanangu mpendwa, nitazame mimi ndo mama yako. Muna aliahidi kuwa ndani yako kwa ajili ya ulinzi tu. Sasa mbona unaongea kwa chuki kiasi hiki? Na mbona unamwangalia mjomba wako kama ni adui mkubwa kiasi hicho? Kwa sababu ya upendo ulikuwa nayo mama, ndio leo tufikisha hapa. Upendo wako ulikuwa ni upofu. Na Muna hanipi chuki, ananipa ukweli. Na ukweli ni kwamba katika nyumba hii hakuna aliyekuwa na nia ya kuniokoa mimi isipokuwa wewe. Na kwa sasa huna nguvu tena. Nguvu yangu iko ndani ya damu yangu. Nimekupa maisha mara mbili Zuu. Na hiyo ndio njia niliyokuwa nayo mama. Nahitaji agano jipya. Nyumba hii inahitaji mlinzi ambaye haogopi kivuli. Kuanzia leo humu ndani hamna kutoka bila idhini yangu. Mjomba Kasimu, utabaki hapa kulipa deni lako. Mama, tika unachokitaka, ila ndio kwamba Zuu hayupo. Anayerudi ni mlinzi yule mwenyewe. Kasimu, mbona unaangalia mikono yako hivyo? Bado unahisi maumivu? Sihisi maumivu, ila nikimtazama Zulfa naona maumivu yanazidi kunichoma moyoni. Hivi unahisi ametusamehe kweli? Msamaha ni neno la kibinadamu Kasimu. Na Zuu sio binadamu tena. Na wewe unafahamu fika kwamba hukutaka kumfunika shuka ili kumstiri, bali mlikuwa na hofu na kile ambacho Omari alikuambia kingetokea kama akifungua macho. Sasa na wewe je? Haukuwa na hofu? Kama ni hivyo, kwa nini ulimwacha na mimi basi? Ikiwa ulikuwa unajua fika kabisa Omari anamuhitaji. Au na wewe ulitaka kuanza maisha yako mapya? Mbona kama watu mnaogeana dhambi? Mjomba anasema Zala ulinitupa
na mama anasema mjomba uliniuza. Je, mnataka nijue ni yupi mwenye hatia zaidi ili nimtoe kafara leo? Usiseme hivyo. Hakuna anayetoka hapa. Sisi ni familia. Familia gani mama? Ile iliyokaa mezani na Omari kupanga bei ya roho yangu? Mjomba, mbona uambie ukweli? Mbona mwambie Zahra kwa ile chupa haikutoka kwa Omari, bali ilitoka kwenye sanduku la bibi uliomuibia? Zo, inatosha. Hii nyumba ina siri nyingi sana. Lakini bado mimi ni mama yako. Kama kuna lolote lile la kulipia basi nitalilipa mimi. Acha kutumia makosa ya mjomba wako kwa ajili ya kututesa kisaikolojia sisi. Mama, wewe huna cha kulipia. Nguvu yako uliitoa. Wewe ni kama mgeni tu kwa nyumba yangu. Lakini nakuheshimu. Zahra, mwanao ameanza kufunua siri ambazo hata hupaswi kuzijua. Nifungulie kabla hajataja na jina langu. Zahra, ulifikiri nimekufa? Roho ya Muna haiwezi kufa mpaka agano litakapokamilika. Na agano limevuka mpaka kwa mjukuu wangu. Bibi, lakini wewe ulisema kwamba Muna atakaa ndani ya mtoto wangu kama mlinzi. Lakini mbona sasa mwanangu anaongea kama watu wale wa gizani? Mbona anatutawala kwa hofu humu ndani? Muna ni kioo. Akikaa kwa mtu mwema anakuwa mlinzi, na akikaa ndani ya roho iliyolishwa usaliti anakuwa mnyonyaji. Zuu sio mwanao tena. Bibi, bado unatafuta tu chupa yako? Sasa Muna anahitaji tena kurudi kwenye chupa. Anahitaji kile cha hii nyumba. Unafikiri umekuwa na nguvu baada ya kutoka tu kwenye mto? Mimi ndo niliyemtoa Muna kutoka kwenye vilindi vya bahari kabla hata mama yako hajazaliwa. Na mimi ndo niliyeweka alama ya agano kwenye paji lako la uso tangu upo tumboni kwa mama yako. Lakini ulishindwa kumlinda Zuu asitolewe kafara. Ulikimbia na kujificha kwenye kivuli cha huyo binti mdogo. Wewe ni mwoga bibi. Unamhitaji Muna ili uendelee kuishi, lakini huna mapenzi na Zahra. Bibi, nilifanya makosa. Naomba unisaidie kutoka kwenye hii laana. Nyamaza. Wewe ni mnyoo uliyetafuna mti wa familia yetu, na tamaa yako ndio iliyomvutia Omari. Zuu, mshughulikie mjomba wako, ananichefua. Hapana, hakuna atakayemuumiza mtu hapa leo. Huyu ni mjomba wako. Bibi, wewe ni mzazi. Kwani unataka kumalizana wenyewe kwa wenyewe? Muda unayoyoma Zahra. Mto unaita jina la msaliti. Mtoe Kasimu ili nimpokee Muna, na mwanao atarudi kukuita mama kwa sauti ya kawaida. Dada, najua nimeiangamiza familia hii. Nimekosea sana.
Kama kifo changu kinaweza kumrudisha Zuu, mimi niko tayari kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi.